Huwag apa? Huwag sabihin. Huwag nangyong pipi. Agus yan libor of the pipi grass. Ni kasama leo from this central where the pipi. It is a Kiswahili lesson. I'm sorry, it means CRI. It is a CRI lesson. Sasa nini siku hizi nasikia kwanza munajiita GM. Gedeji and Madhege. Wakati kampuni zingine kubwa kubwa GM General Motors, nyewe you are here. Forgive me for manga tangish, but you are here. Eh? Kijana, na hii nywele inakaa ni kama iko na nyoka huku ndani. When do you cop it? When do you cop your hair? Gedeji. Eh, hamwezi kaa hapa chini msombe CRI. Eh? When the book of Ruth tulisema hiyo ndio kitabu we are looking at this man, but you are just here. Eh? Tindati. Eh? Sikilisikia tu ukiambia watu kwa dormitory tini tindati ni is your brother. Na wewe anaitwa Len what? Len. Haya, Natalie, now if you are talking, I will slap the hair out of your face. Soga msogee karibia bibi yako si bibi yako. Ni mahali imefika class. Let me just call Mr. Okumu to deal with these two hooligans. Ah no, Mr. Okumu will deal with you. No, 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 no. Unanikaribia you want, do you want to let me? Soka kato. Mwalimu nisamehe tu. Unono chingako, unaona?